Hadi kifo cha Brian Chira kinapotokea, haikuwa wazi kama vile walikuwa wamerejesha uhusiano wake pamoja na Brian Chira. Ikumbukwe kwamba mwaka 2023 wawili hao walikosana vibaya sana baada ya madai ya AZZIAD kwamba Brian Chira alikuwa amemharibia jina. Unapata kwamba kesi ilienda mbele sana hadi kufikia mahakama pale ambako Chira aliweza kushtakiwa kwa kosa la defamation, na Chira aliweza kujitokeza na kusema kwamba alikuwa na haja sana ya kumuomba AZZIAD msamaha, akisema kwamba angevifanya vitu bora zaidi kuliko jinsi alikuwa amefanya hadi kumharibia AZZIAD jina. Unapata kwamba kwa upande wake Chira aliweza kuweka wazi kwamba alikuwa amekosea na hivyo alikuwa anaomba msamaha kutoka kwa AZZIAD. Ila kutokea wakati huo AZZIAD hakuwahi ongelea swala hilo, na wengi walikuwa kijiuliza, je, aliweza kumsamehe Brian Chira au vipi? Kumbuke kwamba takriban wiki moja ambayo imepita Chira aliweza kuaga dunia kutokana na ajali mbaya, na mashabiki wa AZZIAD wamekuwa kitaka kujua kama AZZIAD aliweza kumsamehe. Na hivyo akiwa kwenye live TikTok, AZZIAD aliweza kufunguka na kusema kwamba maneno hayo ni maneno ambayo yalipita na angeweza kutaka kuyazungumzia, na hivyo Brian Chira ndiye anajua ukweli kama kweli alimsamehe ama hakumsamehe. Na ni swala ambalo limewaacha mashabiki wa AZZIAD na maswali mengi, huku wengi wakijiuliza, je, jibu hilo lina maana gani? Ina maana kweli waliongea kando na wakaweza kumaliza tofauti zao? Ni swala ambalo kwa kweli bado linazungumziwa, na sisi kama Vickdimpoles bado tutafuatilia, na bila shaka updates zote utakuwa unazipokea kwenye channel hii. Unachohitaji ni kusubscribe ili kupokea taarifa zetu, au sio? Peace.